was focusing on the responsibility of the father in the family. Sitarudi sana tena huko mbali kwa sababu najua leo ni siku ya watu kurudi. I'm not gonna go back again and repeat what I've already spoken because I know some people will be going back today. Ila napenda tu niweze kumalizia leo katika hii sehemu. But I just wanna make sure I finish this part that I was preaching. Kama nilivyosema, Biblia inasema kwamba yuko mmoja ambaye ni baba zaidi ya wababa wengine. As I told you, there is one father who's above all the fathers. Ambaye yuko juu ya wababa wote ni Mungu. He's God. God is above all the fathers, only God. Mungu ndiye baba ambaye yuko juu na sisi wengine tunakuwa ni wababa tu. God is one of the father who's above all the father, and we, the kind of father, we are below him. Na unaposema baba, and we say father, unaona asili. You see this asili. When you talk about father, you see the origin. Maana yake baba ndio chimbuko la vizazi. Father is the top of the all offspring. Kwa hiyo tunaposema baba tunaona mwanzo wa kizazi. When we talk about father, we see the beginning of creation. Na hivyo ndivyo ilivyo tunapoendelea kusema kuhusu baba, maana yake tunaanza kuona. And that's how it is when we talk about father, we see the head. Well, leo nataka niseme kuhusu baba kama kichwa. And today I want to speak about the father and the head. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitasema baba kama kichwa. Today we spoke about the father as the head. Na hakuna mfano wote ule ambao unaweza kupata hapa chini usipotoka juu. And there is no example that you can find here on earth which doesn't come from heaven. Nikisema baba kama kichwa, maana yake anachukua mfano kutoka juu mbinguni. If I speak about the father, the head, which means that it is an example, the same picture in heaven. Naomba tusome katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. And let's read in the book of Ephesians chapter 5 verse 22. Naomba haraka msomaji atusomee katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Ephesians chapter 5 verse 22. Inasema kwamba nakushukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Enyi wake, watii waume wenu kama kutii Bwana yetu Kristo. Amen. Endelea. 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mke wake. Kama Kristo yeye ni kichwa cha kanisa, nani ni mwokozi wa mwili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mume ni kichwa cha mke wake. The man is the head of the wife. Wanaleta sasa mfano kama mume atakuwa kichwa cha mke wake, ni kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. And they gave us an example, if the man will be the head of the house, the wife, that the same thing Jesus Christ is the head of, you know, the church. Jamani, nataka niseme juu ya kichwa. I want to speak about the head. Wa baba mko hapa? Fathers, are you here? Nataka nione wababa wote wapandishe mikono. I want to see all the fathers put their hands up. Nataka wababa wote wapandishe mikono. Baba, father, wewe sio baba, sio hands. Wave your hands. Basi, na nataka nione wamama pia wapandishe mikono. And I want to see all the mothers put your hands up. Wamama mikono juu jamani. Yes, wave your hands. Vijana pia, vijana mikono juu. Young people. Bwana asifiwe. Praise God. Sasa kila mmoja ana kichwa, ni muone atikise kichwa chake. If you have a head, shake your head. Kila mtu anatikisa, kumbe kila mtu ana kichwa. So everybody has. Lakini leo nataka niseme sio kichwa chako. But today I'm not talking about your head. Nataka niseme kichwa ambaye ni baba. I want to speak about the head which is the father. Kichwa ni kiungo moja wapo katika viungo katika mwili. The head is one of the body part that was created for all our body. Yaani mwili mzima una viungo. The whole body has some parts. Na hivi viungo vina majina yake. And all these parts have their names. Lakini sasa leo sitasema juu ya viungo vingine, lakini nataka kusema juu ya kichwa. I'm not going to speak about other part of the body, only the head. Kwa hiyo nataka niseme juu ya kichwa. Only the head. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kichwa ni kiungo ambacho mimi binafsi nataka nikiseme hivi. Kama wewe utaeleza kivyako, mimi naeleza kama mimi. Kichwa ndio kiungo kikubwa kuliko viungo vingine vyote katika mwili. I want to explain to you on my behalf, the head is the most important part of the body than any other part.
Kwa nini ninasema hivyo? Wangapi wamekubali na wanakubaliana na mimi kwamba kichwa ndio kiongozi, ndio kiungo kikubwa kuliko viungo vingine? You may disagree with me, but this is what I believe. Kama unakubaliana na mimi, the most important part of the body. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize mzuri. Leo niko na neno kwa ajili yako. Listen to me, I want to explain to you. Kwa tunapoenda kumaliza utakwenda na neno ambalo nitakwenda kumalizia sasa. When we finish today, you will get a word I will take with you. Kwa nini kichwa ni kiungo kikubwa kuliko viungo vingine? Why the head is so important that others are part of the body? Ni kwa sababu kichwa ndicho kinachochukua ile inaitwa fahamu, milango 5, milango 4 ya fahamu. Because the head contains the 5 senses of a human being. Mungu alipomuumba mwanadamu, when God created a human being, kila mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, every creature that God was able to create, alimpa vitu ambavyo vinaitwa katika Kiswahili silika. He gave what we call in Swahili silika the 5 senses. Ile inaitwa 5 organ de sens. 5 organ of senses. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika 5 organ de sens, within those 5 organ, 5 senses, ine liko kwenye kichwa. 4 of them belongs to the head. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu jitazame kwa sababu ninasema wewe mwenyewe una kile kiungo na kichwa. 4 of them belongs to the head. Je, mnakubali? Yes, do you? Acha tuanze kuhesabu. Let's count them. Hivyo viungo vinne ambavyo viko ile zile milango 4 ya fahamu iko kwenye kichwa, tunaanza kuhesabu. Let's count the 4 senses that we found on the head. Ya kwanza ni macho. The first one is sight. Uko unaiona macho? Sight. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ya pili ni pua. The second is the nose, you know, smell. Tunaona pua, eh? Yes, smell. Ya tatu ni kinywa. The third is mouth, tasting. Ndio kuna ulimi. Ndani ya kinywa ndio kuna ulimi. Si hivyo? You said you found a tongue which give you a taste. Alafu ya nne ni masikio. The fourth is the ears. Na ya mwisho unakuja kuikuta sasa, mimi naiweka ya mwisho, unaikuta kwenye kiwiliwili ndio kugusa mikono. The other one you can find it on your hand, which is the touch, the feeling of touch. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kati hii inaitwa milango 5 za fahamu. These are called the 5 wisdom way of knowledge. Manake vitu vile ile milango 4 ya fahamu iko kwenye kichwa. We are saying that, you know, the 4 ways of knowledge belongs to the head. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa sababu hiyo napenda nikuambie kwamba kichwa ndicho kinachoongoza mwili. And because of that, let me confirm with you that the head is the part of the body that is leading your body. Kubali usikubali, kichwa ndicho kinachoongoza mwili. Your head is leading your body. Ukubali usikubali, Kristo ndiye anayeongoza kanisa. Believe it or not, Jesus Christ is leading the churches. Ukubali usikubali, Baba ndiye anayeongoza familia. Believe it or not, is your father who's leading the family. Haijalishi una elimu ya kuzidi baba. It doesn't matter how much he was educated. Haijalishi kwamba wewe ni mrefu sana. It doesn't matter how tall you are. Baba ndiye kichwa. Father is the head of the house. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa napenda niseme kitu kingine hapa. And I want to reveal to you one other thing. Ukiangalia vizuri, when you look carefully, kichwa kinakuwa ndio kiko juu. You will see that the head is the part that is on top of the body. Jamani, sikiza niwaambie, Mungu alipoumba mwanadamu alimpa kwa utaalamu kabisa. When God created the human being, he created him with, you know, all the this smartest you can be. Unanielewa jamani? Yes. Kwa nini Mungu akuumba kichwa kiko miguu? Why God did not create the head to be on the leg? Amjulizi hiyo swali nini? Oh, you never ask yourself that question. Kichwa, mshawahi kuona mtu kichwa kiko miguu? Have you ever seen somebody whose head is on the leg? Mshawahi kuona hiyo? Have you ever seen that before? Haijawahi kutokea. Never seen that something. Kichwa kinabaki tu juu. The head is always on top. Kwa hiyo kichwa kiko juu kwa sababu ndicho kinachoona mahali mwili unapoenda. Because the head is on top, because that's what unlights you when you walk. Mwili ukiwa unaenda, kichwa ndio kinatazama, kinajua, macho inaangalia kila mahali. When your body is moving or walking, it's your head that gives you directions. Lakini leo nataka nikuambie mambo yanayopita katika ulimwengu wa kiroho. But let me tell you today things that happen in the spiritual world. Katika ulimwengu wa kiroho, the spiritual world, huko watu ambao kichwa kiko chini miguu iko juu. There are people whose head is on earth and their legs on top. Bwana Yesu asifiwe.